My deepest secret is I just found out that I've been sharing my boyfriend with my own mom. Yeah, so I have been dating this guy for 1 year now. Alikuwa msee wa gym, alikuwa gym instructor. Yeah, so we've been dating for an year now. Na ilifika time fulani nilikuwa naenda gym and mamangu ako like naweza kujoin, you know, and hata mimi nilikuwa nimempushingi sana story ya gym, so si nikampeleka gym. Definitely chali yangu ndo gym instructor. I didn't want mom to know and all that, so we used to go to the gym at times. Nikiwa classes mama anaenda tu, like kuna times niko na classes za asubuhi sikuwa na make, nilikuwa naenda gym after class, so mom will go alone. Yeah, and everything was going on. Kila kitu ilikuwa tu fiti. So until sometime nikamua, I didn't have credit on me and I wanted to call my guy nijue ako wapi, we were to meet. So nilikuwa nataka kujua kama ametoka. So vile nilimcall, okay, I didn't have credit on me, so nika have kuomba mom simu. So niko like, mom nisaidie simu yako, and she definitely gave me her phone. So nika dial namba ya babe, nikaweka namba yake. Kuweka namba yake nikapata, okay, nilikuwa najua wanajuana from the gym, so nilikuwa na expect maybe ame save number or anything, but mi niliweka namba juu naijua offhand alikuwa ame save B. So niko like B, my guy is called Kevin Kevo, so it will have been a K, ingekuwa sawa, but B, you know, nikajiambia okay B. So mi nikakuwa curious, nikataka kujua wanaongeanga nini na Kevo, na mbona ame save B. So nikaenda kwa chat zao za WhatsApp. Man, this guy has been fucking my own mother, as in nilishindwa ni do ni react aje, ni mamangu, ni mamangu, siwezi change hiyo fact. It's my guy, we've been dating for an year. So nikapata text zao, nikapata hadi nudes za boy wangu. You can imagine, unapata nudes za boy wako kwa simu ya mathako, man. So mimi nilishtuka, nikakuwa confused. Then nikapata mom, I think mom umfan or something, I don't know, juu for the past couple of months gym imekuwa iki, you know, equipments mpya, renovations, nini nini. And then the guy kept on telling me anasecure future yetu, anapanga, and I was so happy only to find out that if future yote imesecure na my own mom. You can imagine kuona, nilikuwa nasikia kana nizenda kuyo gym nipaswe hizo vio hizo equipment zote, but all in all ni mama yangu. Sasa what I didn't know is, does mom know mi na Kevo tuna date or sijui? So mimi nilishindwa ku confront mamangu juu, how the hell, una imagine chali yangu ni benten wa mamangu. Okay, mi nimelelewa na single mom, I don't even know my dad, so as in una imagine. Sasa Kevo, like, nilikuwa na Kevin ko like fuck, Kevo ni bent, as in you can imagine, usiniambie Kevo kula mama. Man, the thought of it was so crazy. Sijai get over it hadi leo. Sijai di confront mami. It's a painful pill to swallow just sasa, but nikauliza Kevo, what's up? Do you know what's happening between, you know? Nikamwambia okay, I'll admit, na with time tuka break up and all that. I really wished it was not true. Like, wish I wish Kiheri ningekuwa tu naota. It's not the truth. But anyway, all in all, sijaiweza ku confront mom about it till date. Like, I just look at her. Me and Kevo, nili go all mute on him, nikam block, nikamnyamazia for me to heal. But sasa mom bado wenda yo gym and she keeps on asking mbona siendi. Siwezi mwambia najua nakulwa na siendi. And every time I look at her, I feel so much pain. I feel so bad. I don't view her the same way. Man, ni kitu too shitty. But maybe with time to heal, with time nda let go. But msininda wa yami ni mwanaume tena. Fuck, that man really fucked me up.
Sidhani nitawaamini mwanaume tena.